Bismillahi rahmani rahim. Leo tunasoma, leo ni siku gani? Jumapili, ambao ni sasa na tarehe 5 mwezi Julai, ambao ni sasa na mwezi 13 Dhulqaada. Tunasoma tafsiri al-Qur'ani suratu Swafi, mwanzo wa sura. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijini biha min dhulumati al-wahmi watukirimni binuri fahmi watuli uli mashkal ata ufihimu innaka ta'lam wala na'lam wa anta al-allamu al-ghuyub nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafu wa al-intifaa wa ufawidha amri ila Allah inna allaha basirun bil-ibad. Allahumma natawasal ibarakat nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ibarakat maladhina wa sheikhina sheikh Muhammad bin sheikh Ayub nafa'ana allahu bihi amin. Sawa, suratu Swafi makia, imeshuka Maka au Madania, au Madania, yote riwaya, au 14 aya, ni aya 14. Bismillahir rahmanir rahim. Subbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Vinamsabihi Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa huwa al-aziz, ni Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda. Al-hakim, mwenye hikma. Ya ayuhalladhina amanu, enye ambao miamini. Lima takuluna ma la tafalun, kwa nini mnasema mambo ambayo hamuyatendi? Sawa, tunaingia kwenye tafsiri. Sabaha lillahi, vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Ma vile ambavyo, fisa mawati wa mafila ardi, viko mbinguni na ardhini. Ai nazahahu, vinamtakasha Mwenyezi Mungu. Falamu mazida, iyo lamu imezidi, iyo lillahi, melewa. Wajia bima, kumeletwa maafisa mawati wa maafi kwa maa duna man, pasi na kutumia tamko man. Taghaliba lila akthari, yote ni kushindiza vilivyokuwa vingi. Mana maa inasilihi lighairi akil, man inasilihi liakil, kwa mwenye akili, melewa. Kwa wametumia maa kwa sababu wasiokuwa na akili pa duniani na ardhini ni vingi. Kina mnazi, kina miembe, melo mzuri, kina nyoka, kina basikeli, ni wengi kuliko sisi watu. Wa huwa al-azizu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda. Fi mulkihi, katika ufalme wake. Alhakimu fi sunihi, mwenye hikma katika kazi zake, anafanya kwa umadhubuti. Ya ayuhalladhina amanu lima takuluna ma la tafalun, enye ambao mmeamini, kwa nini mnasema yale ambayo hamyatendi? Fi talabil jihadi, mwasema kwa tutaka jihadi, alafu la tafalun, wala hamfanyi, kifikio jihadi wala sio. Sawa, idhinih zamtum bi uhdi, pale mliposhindwa kupigana kwenye vita vya Uhdi, na nyinyi mwajifanya mwapenda vita, mbona mlishindwa? Idhinih zamtum bi uhdi, pale mliposhindwa vita vya Uhdi, amkuweza kudhibiti Uhdi, mkakimbia paka mtume akapatwa na matatizo. Kabura maktan, yamekuwa makubwa machukivu. Kabura maktan, yo maktan itamjizi, yamekuwa makubwa machukivu. Adhuma, yamekuwa makubwa. Yamekuwa makubwa mambo gani? Maktan tamjizi, melozuri, machukivu. Inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Antakulu, vile kusema, ma la tafalun, mambo ambayo wala hamtayatenda endapo yatokea. Sawa, kwa hiyo faili wa kabura antakulu, hiyo antakulu, jumla ya antakulu, sawa, ni fa'il wa kabura, ni fa'il wa fi'li kabura. Ma la tafalun, inna Allaha yuhibbu alladhina yukatiluna fi sabilihi swafa ka'annahum bunyanun marsusu, kama Mwenyezi Mungu anawapenda. Yansuru, atawanusuru, atawapa ushindi. Wa yukrim, na watawatukuza. Alladhina, wala ambao yukatiluna fi sabilihi swafa, wanapigana katika kuitetea dini yake, hali ya kupanga swafu. Hiyo halun ai swafi, na hali ya kupanga swafu. Kaana humburuyanu marsus, kana kwamba ni jengo mulzaku, lenye kugandamizwa kwa pamoja, melewa vizuri, au lenye kupachanishwa, limepachanishwa pamoja, ni pacha, melewa. Mulzakun baadhuhu ila baadhi, imegandana baadhi yake na baadhi nyingine.
thabitu, yenye kuthibiti eh? Anaendelea Mwenyezi Mungu kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhukur, kumbuka ye Muhammad, idhkala Musa liqaumihi, wakati aliposima Musa kuambia jamaa zake, ya kaum, enyi jamaa, lima tuudhunani, ni kwa nini mwaniudhi, wakataalamuna, na mkishajua nyinyi, mshajua anni rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mjumbe wa Mungu kwenu nyinyi, ndio letwa kwenu nyinyi, mbona mwaniudhi ndugu zangu, lima tuudhunani, kwa nini mnanudhi, kwa nini walimudhi vipi, kalu, walisema wale jamaa, innahu adaru, kwamba Musa anabusha, maelezo mzuri, wamwambia Musa anabusha, ai munfatihul haswiya, ni mwenye kuvimbwa, maelezo mwenye kuvimbwa na ma yale makende yake, maelewa, walaisa kadhalika, wala kuwa hivyo, wakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakad, yukad ya tahakiki, na hakika taalamuna, mshajua, anni rasulullahi ilaikum, mwajua kwa mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ilaikum kwenu nyinyi, wakata alamuna, na mnajua, so mshajua, na mnajua, anni rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndio letwa kwenu, aljumla tuhal, wa rasul, yuhtaram, na mtume kawaida ni mwenye kuheshimiwa, mbona mumheshimu, eh? Basi falama zahu, zamani walipopondoka, azaha Allahu kulubahum, Mwenyezi Mungu naye akazipondoa nyoyo zao. Wallahu la yahdi al-qaum al-fasikin. Kwani Mwenyezi Mungu hawaongozi watu mafasiki. Falamma zahu adalu anil haqi. Zamani walipokengeuka wakaiacha haki biidhaihi, kwa kumuudhi mtume ambaye ni muhtaram, mwenye kuheshimiwa, wao wakamuudhi eh. Walipofanya hivyo azaha Allahu kulubahum. Alizipondoa Mwenyezi Mungu nyoyo zao. Amalaha anil huda, alizipondoa kuwacha uongofu, ala wafiki makadharahu fil azal, jiu ya kuafikiana na ambao Mwenyezi Mungu tayari ashavikadiria tokea azali kwamba hawa watakuwa makafiri eh? Ala wafiki ma, jiu ya kuafikiana na ambavyo kadharahu alishakuvikadiria fil azal tokea azali eh? Wallahu la yadil kawma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu mafasika, ail kafiri na fi ilmi, wale makafiri wenye kupinga katika ujuzi wa Mungu eh? Anaendelea mela uzuri kueleza visa vya mitume, mtume baada mtume, za Musa na kuja Isa eh? Yote ni tasliyati lir rasuli, kuliwazwa mtume, usione ni wewe unayepingwa, usione ni wewe unaudhiwa, wameudhiwa wengi eh? Wadhukuru kumbuka, idhi kala Isa ibn Maryam, wakati aliposema Isa mwana wa Maryam, akawaambia ndugu zake, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullah ilaikum, aka mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu ilaikum, nileletwa kwenu, sawa, musaddika lima baina daya, na sadikisha yaliyo mbele zangu mimi, mina utarati, miongoni mwa Taurati, wa mubashira, natoa bishara bi rasuli, ni kwamba kuna mtume ya ati anayekuja, atakayekuja mimbadi baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad, yani Muhammad eh? Wadhukuru kumbuke Muhammad, idh kala Isa ibn Maryam, wakati aliposema Isa mwana wa Maryam, alisemaje, ya bani Israil, lam yakul ya qaumi, akusema e jamaa zangu, kwa sababu Isa hana ukoo, melo mzuri, ya tubaulibinu fintisabi ya bahu, anafuata mtoto katika nasabu ya nani? Ya baba yake, na ya hana baba. Kwa, lam yakul ya kaum, akusema hivyo li anahu, lam yakul lahu fihi mkaraba, hakuwa ana udugu nao kabisa. Akawambia, ya ban, enyi wana wa Israili, inni rasulullahi ilaikum, akika mimi ni mjumbe, ni mtuma Mwenyezi Mungu, ni ulioletwa kwenu. Musaddika lima baina adaya, nasadikisha yaliyo mbele yangu, kabla yangu mimi, mina Taurati, miongoni mwa Taurati, pia wa mubashira, na ni mwenye kutoa bishara bi rasuli, ni kwamba kuna mtume yati anakuja mimbadi baada yangu, ismuhu Ahmad. Sawa, kala taala, falamaja ahum, zamani alipoajilia wao, huyo Muhammad aliotabiriwa, maelewa, bilbayinati, pamoja na miujiza, kalu akasema hadha sihirun, hapana, hiki alichokuja nacho Muhammad ni uchawi mubinu ule waziwazi eh? Falamma jaahum, jaa Ahmadul, alipokuja Ahmad,
melobzuri al-kufar kwa ajili ya makafiri sawa, bilbayinati pamoja na hoja, al-ayati wal alamati na alama zake za utume, kalu walisema hadha al-maji'u bi, iki alichokuja pamoja nacho Muhammad yani Qur'ani, sihiru ni uchawi, wa fikiratin pana katika sume sahiru, yeye mwenyewe Muhammad ni mchawi, ail ja'i bihi, huyo aliokuja pamoja na dini hii ndio mchawi, kama ni ismul fa'il eh, mubinu mbayinu aliye wazi au uchawi ulio wazi wazi eh. Waman sawa adhlam mimma niftara ala Allahi al-kadhiba, na ni yupi melo zuri, ni yupi ambaye ni mwenye kudhulumu mno, ai la ahadun, hakuna yoyote adhlam, ni mwenye kudhulumu zaidi, ashaddu dhulma, ni mbora zaidi wa kudhulumu, mimma niftara, kuliko ambaye amezusha, ala Allahi al-kadhiba, amezusha jua Mwenyezi Mungu urongo ha? Binisbati shariki, kwa kumnasibishia mshirika Mwenyezi Mungu, walwaladi ilaihi, na kumnasibishia Mwenyezi Mungu mtoto ha? Pia wawasfu ayatihi, na kuzisifu aya zake, bisihiri kwamba ni uchawi, bisihiri kwamba ni uchawi bikasirisini, bisihiri kuwa ni uchawi ha? Wa huwa yudha ila al-islam, na hala kwa Muhammad mwenye maskini analingania kwenye Uislamu, wallahu la yadil kawma dhalimin, na Mwenyezi Mungu hata siku moja hata waongoza watu madhalim ail kafirin. Wanafanya kwa sababu gani? Yuriduna, wanakusudia hivyo, liutfiu, ili waizime, melewa, yuriduna wanafanya hivyo, liutfiu, ili waizime, nura Allah, nuru ya Mwenyezi Mungu eh? Hiyo mansubu bi amukadara li an yutfiu, iko sema hivyo eh? Walamu mazida, yolamu imezida eh? Waizime nura Allah, ai sharaahu, sharaa yake, wabara hinihi, na hoja zake eh? Wazo kusima shari'ihi, sheria yake, melobzuri, wabarahinihi, na hoja zake eh? Wazime bi afuahim, kwa kauli zao, bi akualihim, kwa kusema anahu sihiru, washiru, wakahana, maneno kwamba ni uchawi, mara ni shiiri tu, ni nyimbo, wakahana saa nyingine ni uchawi, ni ukuhane eh? Lakini wallahu mutimu nurahu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza, mudhihiru, ataidhihirisha nurahu, nuru yake eh? Wa filkirati bidi idhafa, maelezo mazuri, wallahu mutimu nurihi, kuna hiyo kwa idhafa pia, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza nuru yake, pia kuna kauli hiyo, maelewa? Aha. Wala ukara hal kafirun, wajapochukia makafiri, maelewa?